Hakimu mkuu wa mahakama ya Nyeri Maisy Pauline Omung’ala atalala katika seli chafu zenye uvundo katika kituo cha polisi cha Athi River kwa siku tisa. Hakimu huyo ni miongoni mwa watu wengine wanne wakiwemo maafisa wa polisi ambao wanatuhumiwa kwa mauaji ya wakili Robert Chesang nyumbani kwake huko Lukenya, kaunti ya Machakos. Hakimu Omung’ala alikuwa mkewe marehemu. Ni baada ya kuhojiwa mara kadhaa na maafisa wa polisi na simu yake kukaguliwa, ambapo hatimaye wachunguzi katika kesi ya mauaji ya wakili Robert Chesang waliamua kumkamata mkewe jana. Maisy Pauline Omung’ala, ambaye ni hakimu mkuu katika mahakama ya Nyeri, hii leo aliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu wa Machakos kujibu mashtaka ya mauaji. Waliofikishwa mahakamani pamoja naye wakiwa ni pamoja na sajenti Richard Moru, ambaye alikuwa afisa wa idara ya ujasusi, Peter Mbithi na Alex Wanyama, nao wakiwa ni maafisa wa polisi katika kituo cha Mutwini katika eneo la Riruta. Maafisa hao wakidaiwa kushirikiana na Omung’ala kumuua Chesang. Maafisa wa polisi wakiwa tayari wamechukua stakabadhi za umiliki wa nyumba na mali ya Chesang, kiongozi wa uchunguzi akisema kuwa angehitaji muda ili kukamilisha ukaguzi wa bunduki na risasi zilizotumiwa, nyumba za watuhumiwa na kuwatafuta wahusika wengine, na kwa kuachiliwa huru kwa watuhumiwa kutatatiza uchunguzi. Hata hivyo, wakili wa Omung’ala akiirai mahakama kumwachilia kwa dhamana, kwani huenda maisha yake yakawa hatarini kutokana na kazi anayofanya. Wakili Chesang aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake katika mtaa wa Lukenya. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.